Madakika inaendelea. Okay, tunaendelea. Tarusa ninaambia ma seconds zimeondoka tayari. And we are planting only indigenous trees. Hii miti ambayo tunapanda hapa ni indigenous. Okay, one minute tayari imeisha. Alafu Susan Boy tako tayari kupiga virimbi. Hakikisha kwamba umejikaza. Ujikaze kabisa. Ujikaze kabisa. Na kama kuna miti ambayo haijasimama unakuwa disqualified. Ukiwacha karatasi ndani unakuwa disqualified. Uwezi kupanda mti na karatasi kwa sababu it's not biodegradable. Imeisha. Aya, simama. Simama mahali ulipo, usipande tena. Stop where we are. Asante sana, tumemaliza competition. Sasa tumemaliza competition. Watch our record. Soi is going to record the number of trees that have been planted. Lakini simama. Simama tu, tutaendelea. Tumemaliza the competition part of it. Baada ya hiyo, tutafanya the real planting now. Aya, tuendele kupanda, record tumechukua. We are going to announce results after you are finished planting. Aya, kila mtu sasa anaweza kuendelea kupanda ile miti yake. Unaweza kusaidiana kwa sababu competition imeisha. Okay, kila mtu achikia laini na msaidiane. Tumalize within 2 minutes, tumamaliza hii area yote. Kila mtu apande mti sasa. Mambo ya competition tumemaliza, we are going to announce the winner very soon. We are still planting. Make sure you don't leave the polythene, you don't plant with the polythene tubes. Unawacha polythene tubes hapo kando, kuna wale ambao watakuja kuchukua for recycling and to ensure that we don't pollute our environment. Tuendele kupanda, we're almost finishing. Kila mtu apande, wanafunzi. Wewe tafadhali, nyinyi wanafunzi wa KMTC, kila mtu aingie kwa laini ya miti na tunakutaka kuona watu akiinama. Wewe sipanda miti kama umesimama. Tafadhali, nyinyi watu ya maneno ya smartphone. Wewe unajua bila environment hiyo smartphone haiwezi shika network. Wewe mbunge wa Marakwet, shika laini. Hala? Mbona wewe ni msafi kuliko kila mtu hapa? Na nasikia huko kwako kwanza umekata forest inama.